mani do kwa kutagi ya haja wa difitari mani niya digede na uwoza na niya difitari shiro uko mani yani mani do kwa kutagi ya mani yani kaita bwati kasi suwa jokane kukulorela we customer wanya aje tunatakezania hapa tra si mina dani ende hosi ni tibio wanya aje wadhiko ule maukole hiya giridhano juju uko na miabibu uko andaka kuwana na dog juu asha andake chari ya kukole hiya consultation ni giridhano wehe na makana meli saa nitengeneze basi uya nilone kata we nade na wako haruomu no ati wana ebu nyone kiri ya golo wani jena sinasikia na uko na uku wani wana haruo we sina uko na uku hivi nyuma uko nyeleke uko nyeleke Eh, daktari kwani tena una mambo ya kuharu inatoka. Hebu jume mgogo, acha tupie mgogo. Naenda kwa huyu. Eh. Ni hapa. Eh, hapo. Haya, wana mgogo, wana mgogo, wana mgogo. Sawa, ni sawa. Hai, wani, wewe uko na chida. Ulikula nini jana usiku? Maharage. Haya, fanya aje chukua hii pilizon. Hii pilizon? Hiyo ndio pilizon? Ah, nani yuko na giridano? Mani wewe he hema kana mele hema kana mele hema kana mele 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 hema mele sawa eh twaletia sawa thank you tosho ajoka mani ni yoko dhoko mina mani guy ah eni